Unajua kuna watu wengi hapa Kenya, they can politic from morning to evening, from January to December. Sisi, we cannot afford it, tutaenda njaa. Sina mla hiyo? So hii BBI, by the 31st of March, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tukue tumemalizana na hii story. We can now start another BBI, BBI plus, ya wale watu wengine ambao wanataka kuendelea na hiyo story. Lakini yetu, tuletewe, hata kama hiyo referendum, tumalize saa hii. Siku la manunguniko. Na jia ya kutibu manunguniko, sio makasiriko. Sili sawa sawa? Ni kukaa chini, kujiuliza bona haa watu. Ambao wamekuwa na sisi hii miaka yote. Ambao tukiwaambia enda right, wanaenda right. Tukiwaambia enda left, wanaenda left. Bona ameanza kunungunika. Tuanze kuulizana hiyo swali. Na kutumeambiwa, mimi nataka mjisome. Ijapokuwa kwetu, hatujaona copies. Hapa mko nazo. Sasa mnaambia kila shosho sisi waende online. Ndiyo mimi nimesema, mimi nitawasomea. Hata kama mtajisomea, nitawasomea kwa sababu, hata huu padre hapa, sinatusomea Biblia kila Jumapili. Ni kusema hatuna Biblia kwetu nyumbani. And I want to tell everyone, including our president, the only way to ensure watu hawapigani baada ya uchaguzi, ni Raila Amolo Odinga aende nyumbani. Hakuna, hiyo ingine yote ni story na sarakasi. Munaenda huko. Sababu, mimi Moses Kuria, nishafanya watu wapigane baada ya uchaguzi. Nishasimama urais tena. The only common factor, yani, Raila Odinga na violence, wako na mnaenda. So hiyo ingine yote kuharibu pesa 10 billion nini, kuliko mwambia mzee, fanya hivi wewe, baba fulani, old bondo, tuende nyumbani na wewe, Uhuru na si wende pamoja. Na hivyo hiyo story ingine yote, I am promising the president, haki ya Mungu hakuna mtu, ata jenoloshea mwingine kidole, mzee akienda nyumbani.